baadaye wanatoka naye kwa magunia. Simaona wanakuja na pesa kwa gunia. Vijana milioni 5. Kundi ya kina mama milioni 5. Basi ya shule milioni 10. Ati gari ya skofu milioni 10. Kila mwezi huyo jamaa anafanya rambe shilingi milioni 100, lakini mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo nyingine inatoka wapi? Inatoka wapi hiyo? Hata Safaricom haiwezi kufanya harambe kiasi hiyo, sio? Sio ni pesa mbaya maiba? Mimi najua pale jamaa napenya. Nitaziba hizo zote. Nitakuwa na pesa ya kutosha kwa hii mpango. Hii adui wenu mkubwa zaidi inaitwa ofisadi. Ofisadi tutaua. Tutamaliza ofisadi ili tuwe na pesa ya kutosha ya maendeleo ya watu wetu. Tumuko tayari namna hiyo? Tayari tutembee namna hiyo? Kwa hivyo mimi naambia nyinyi, tunaanza safu mpya. Msafara mpya. Hatutaki chuki, hatutaki vile vile udanganyifu. Unaona hawa jamaa jana wanatufanya sisi njama. Sisi hatujapiga mtu yoyote. Wakati ambaye kumekuwa fujo pali popote, tumelaani. Jana mimi naona kitu vitu vioja. Vijana wanakuja, sisi tumekwenda tu pale kwa maiti kwenda kusema pole kwa jamii. Alafu vijana wanaanza kupiga magari yetu na mawe. Mawe inanyesha kama mvua kwa gari yangu. Inanyesha kama mvua. Sasa tunakuja na hii. Nasema kitu gani? Jonathan ananiambia mimi hii ni mawe yote nakuja. Kutoka pale mimi naingia ndani ya ndege. Kiana na ndege naona mtu pale anarusha mwamba kubwa. Amebeba jiwe kubwa anarusha hapo. Kwa ndege mimi naangalia kiwi nakuja. Jiwe nakuja na siwe, kuna mahali ya kwenda. Inakuja pa. Na mimi nashangaa. Kitu gani? Jamaa walikuwa wanataka kuua sisi. Lakini Mwenyezi Mungu iko. Shetani, shetani, kuwa baba ya nini? Wewe mtoto unataka kuwa baba yako ya nini? Kitu gani hii? Si ni shetani? Sisi tumesema tunataka wa Kenya ndio wawe waamuzi. Ikiwa kama wa Kenya utakataa, tunasema sawa sawa. Tukishindwa sawa. Kama wewe umeshinda sawa. Lakini wewe vile vile kubali ya kwamba tukikushinda, vile tutakushinda, wewe chukua virago vyako, enda nyumbani. Sini sawa sawa? Sini sawa sawa? Munaonga mkono? Kwa mimi nasema, nataka sisi zote tuungane pamoja kama wa Kenya. Nyinyi nyote, tukae pamoja kama watu moja. Sio? Na mimi nataka nyinyi, muwe kama wanajeshi wa baba. Mnataka mnakubali kuwa wanajeshi wa baba?